matajiri wakubwa. Siongelei matajiri wa kule Kayenze. Tunaongelea matajiri wakubwa kina Bill Gates wale. Ni 3% peke yake ya matajiri duniani wakubwa. 93 ndio kuna watu, 97 hii ndio kuna watu wale wale wakati, alafu kuna maskini huko huko ndani. Changanya hiyo 3% ndio ambayo inatawala dunia, wakati 97% wanatawaliwa na wale 3%. Ni watu wachache duniani ambao wanatusaidia wengi. Angalia mmeajiriwa na watu, mmeajiriwa na nani? Wengi hapa tumeajiriwa tunategemea kichwa cha muhindi fulani, mswahili fulani. Asilimia kubwa. 50% ni ya watu waliosoma wenye elimu kubwa. Ndio 50%. Wakati 50% nyingine wengi hawana elimu yoyote. Takupa takwimu kidogo. Haleluya. Lazima ufahamu point yangu ni hii. Ukitaka ufanikiwe, cha kwanza tafuta siri, kwa sababu kufanikiwa ni siri. Ili mimi niwe hivi kuna siri. Wote ni watumishi wa Mungu, wote tunahubiri, lakini mwingine anasema huyo ana nini? Mimi na siri ya Bwana. Haleluya. Anasema siri ya Bwana iko kwa wao wamchao. Kama unamcha Mungu, unamtumikia Mungu, cha kwanza katika maisha yako tafuta siri. Na hiyo siri sio kitu kingine. Siri iko wapi? Iko kwa Bwana. Tafuta siri kama ni mtumishi wa Bwana. Haleluya. Tafuta siri. Ukishakuwa na siri, haleluya, utaanza kuwa tofauti kwenye mji. Watu watapanda ndege kukufuata wewe kwa sababu una siri ya Bwana. Haleluya. Ziko siri nyingi sana. Siri ya Bwana, haleluya, iko kwa wa mchao. Muulize jirani yako, hivi una siri gani? Una nini ambacho wewe unajua mimi sijui? Muulize tu. Haleluya. Muulize wewe nini ambacho wewe unajua alafu mimi sijui nini? Alafu mwambie sasa usindanganye, kwa sababu kama kuna kitu umenizidi, ungenizidi kabisa hata kimwili kabisa. Sema amen. Kwa lazima tuwe na nini? Tuwe na siri. Ukishakuwa na siri, tayari utaanza kuishi maisha ambayo jirani zako atashangaa. Kwamba mbona huyu mwenzetu anafanikiwa? Huyu anapenya penyaje? Mbona biashara tunafanya watu wote? Mbona kazi tunafanya watu wote? Huyu anatumia nini huyu? Mbona kama biashara wote tunafanyaje tunafanya? Kama maduka mbona wote tuna maduka? Mbona huyu wateja wanaenda wengi kwake? Kinachowavuta wateja watoke kwa huyu waje kwako, wewe una siri? Biblia inasema siri ya Bwana. Lakini kuna siri za wachawi. Kuna siri za mashetani. Ndio wana siri zao. Unashangaa mtu ana siri. Unashangaa kila siku tu anavaa ndala. Havui ndala. Mtu mmoja alikuwa anaishi kwenye mtaa mmoja, yeye anavaa pants. Hata kama ameenda ukweni atavaa pants. Kanisani lazima avae pants. Hiyo ni siri ya Freemason. Wewe pokea siri ya Bwana kwa jina la Yesu. Amen. Sema amen. Amen. Nataka nikwambie mafanikio yanahitaji siri. Siri ni kile ambacho wewe unakijua, jirani yako akijui. Siri ni kile ambacho jirani yako hana, wewe unacho. Hiyo ndio siri ya Bwana. Kuna vitu vinavyozuia mafanikio. Lakini wacha nikwambie siri moja. Ukitaka ufanikiwe, ni lazima kwenye maisha yako kila siku uwe mtu wa kujifunza. Usiseme mimi nimekwisha hitimu tayari. Mimi ninajua tayari. Mimi hayo unayosema mimi najua. Kila siku kwenye maisha ni lazima ujifunze vitu vipya. Tutaangalia pale mbeleni. Lazima ujifunze, ukubali kujifunza kila siku. Kuna vitu ambavyo vinazuia mafanikio. Namba moja, kuna upande mmoja, nitaongelea pande mbili leo. Upande mmoja ni hivi vitu vya kawaida ambavyo wengi mnavifahamu.
wengine hapa ni walimu wazuri wa uchumi, wengine hapa mnafundisha ujasiriamali. Kuna vitu ambavyo ukweli mnawafundisha watu ambavyo mimi nikijifanya na mimi ni profesa hapa wa uchumi nitachemsha. Haleluya. Lakini nitagusa tu. Kuna vitu vinavyowafanya watu wasifanikiwe. Kuna vitu viko pande mbili. Kuna side A ni vitu vya kawaida, ni elimu ya kawaida ambayo kuna baadhi ya watu hawajui. Lakini upande wa pili kuna vitu vya kiroho ambavyo leo nitazama zaidi kwenye vitu vya kiroho. Lakini nataka nikugusie vitu vya kawaida hivi ambavyo pia navyo vinachangia watu wasifanikiwe. Kuna vitu vya kawaida, kuna elimu ya kawaida ambayo upaswi kuipuuza. Nimekuambia mafanikio yanatakiwa uwe mwanafunzi kila siku. Unaposema nimestaafu, nimekwisha hitimu, huwezi fanikiwa. Kinachowafanya pia watu wengi wasifanikiwe, hawako tayari kujifunza. Kuna vitu ambavyo hawako tayari kujifunza. Na vitu hivi vipo, ni vya kawaida, unaweza kaenda shule ukajifunza, unaweza kusikiliza walimu, unaweza kujifunza kwa wenzako, vika kusaidia wewe ukafanyaje ukafanikiwe. Wacha mimi nikusaidie. Namba moja, ukitaka kufanikiwa ni lazima uwe na maono. Vision, you must have vision. Hallelujah, vision. Vision hii, tunasema maono, ni ile wanasema big picture. Maono, kama huna maono kwenye maisha yako, huwezi kufanikiwa. Maono ni ile picha ambayo unakuwa unatembea nayo kwenye ufahamu wako, kwenye akili yako, kwamba siku moja unataka kuja kuwa nani. Hayo ni maono. Kuna kitu kinaitwa the spirit of poor vision. The spirit of what? The spirit of poor vision. Yaani kuna watu ambao hawana maono kabisa kwa ajili ya maisha yao. Wakikaa hapo akili zao zote ziko hapo. Wakipewa chakula wakala sema, jina la Bwana libarikiwe. Akili yake imeshaishia pale. Kuna watu ambao hawana maono kabisa juu ya maisha yao. Ukiwauliza hivi miaka 10 ijayo wewe umepanga utakuja kuwa wapi? Hawana kabisa mawazo. Msichana, binti wa miaka 12 mzungu, tayari amejua ataolewa akiwa na umri gani, tayari ameshapanga siku akiolewa atazaa watoto wangapi. Binti wa miaka 12 wa kizungu. Na yuko serious. Lakini wa Afrika wengi hatuna vision. Tunaita the spirit of poor vision. Vijana wengi ukiangalia leo hawana vision, hawana maono. Mungu hawezi kukufanikisha kama huna vision. Yeremia 1:11. Jeremiah chapter 1 from verse 11 up to verse 12. Read there. Biblia inasema, tena neno la Bwana likanijia. Neno likanijia. Kusema Yeremia waona nini? Shika hiyo point. Yeremia waona nini? Yeremia waona nini? Akasemaje? Nikasema naona ufito. Ninaona ufito. Mlonzi. Ndipo Bwana akaniambia. Akaniambia, "Umeona vema." Umeona vema. Kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Aha. Mungu cha kwanza anamwambia Yeremia, "Unaona nini? What do you see? Unaona nini?" Ndipo Mungu akamwambia, "Umeona vema. Sasa mimi naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Kama huoni, Mungu atakupa." Kweli. Alimwambia Bartholomayo. Yesu, Bartholomayo akapiga kelele, "Yesu!" Yesu akasimama, akamwambia, "Njoo." Cha ajabu alimuuliza, "Unataka nikufanyie nini?" Mungu anamwambia Yeremia, "Unaona nini? Kama
huoni chochote, hutakaopata chochote. Mungu atakupa kile ambacho nakiona. Haleluya. Kile ambacho naona juu ya maisha yako. Kama ukiona utajiri, utapokea utajiri. Amen. Kama unaona mafanikio, kama una vision ya kuwa mtumishi wa Mungu mkubwa, una mega church, amen, una viwanda, ni tajiri mkubwa, Mungu atakupa kile ambacho unafanyaje unakiona. Kama uone uwezi pata chochote, ukiona kufirisika, utapokea kufirisika. Ukiona kushindwa, utashindwa. Mungu anamwambia Yeremia, umeona nini? Unaona nini? Watu wengi leo wako barabarani, anachoona tu ni madeni, anachoona tu ni matatizo. Lugha leo, kila kukicha mambo yanazidi kuwa nini? Yanazidi kuwa mabaya. Anasema kila kukicha afadhali ya nini? Ya jana. Leo ukiangalia watu wengi, ukiongea nao through talking, utajua kabisa hawaoni chochote. Wengi wamejaa hofu ya kesho. Hofu ya kesho. Hivi kesho itakuwaje? Hivi nikifungua biashara itakuwaje? Hivi itakuwaje? Hivi itakuwaje? Mungu anakupa kile ambacho unakiona. Embleo anza kuona vizuri katika ulimwengu. Amen. Mungu atakupa kile ambacho una nini? Nakiona. Ambacho unakiona. Unaona nini? Leo nakuuliza leo Paulo. Paulo unaona nini? Esther unaona nini? Ndugu yangu, vision ina nguvu ya ajabu. Mtu yoyote aliyekuwa na maono, yale maono yalitimia. Sema amina. Maono huwa hayafi. Maono hayafi, haijalishi atakaa miaka mingapi. Natamani ningekuwa na muda nikufundishe shule ya maono. Leo niko hapa, niliko kwa sababu niliona kitu. Niliona kitu. Baba yangu wa kiroho nilikuwa namsumbua sana. Namwambia ise, naomba unipeleke nikahubiri Nairobi mwaka 96. Ukanifungulia kanisa Nairobi. Akacheka. Nairobi. Si nilikuwa na umri gani kipindi kile. Lakini kumbe kuna kitu nilikuwa naona. Nilipokuwa natembea barabarani, kuna kitu nilikuwa nakiona. 98 nilikuwa kwenye mji mmoja, natembea barabarani, sina hata nauli ya daladala, lakini naona mbele yangu, naona picha ya umati wa watu mkubwa, alafu vilema wanaanza kutembea. Ile picha sio kuisahau mpaka leo. Juzi juzi nimerudi kwenye mji ule, nikaanza kushangaa vilema wanatembea, umati wa watu mkubwa. Nikagundua hakuna kitu chenye nguvu kama maono. Amina. Uko hapo ulivyo kwa sababu ya kile ulichokiona jana. Hebu leo vision yako iwe empowered. Sema amina. Amina. Amen. Amen. Let your vision be empowered. Anza kuwa na nguvu ya kuona. Hallelujah. Anza kuona. Haijalishi, unajua ukishakuwa na maono utakata tamaa. Yale maono yanakupa nguvu ya kuvumilia. Haijalishi unapitia maisha magumu kiasi gani. Kwa sababu una ile vision, ile vision itakupa hope. Hallelujah. Ile vision itakuinspire. Hallelujah. Ukiona mtu amekata tamaa, manake ana vision. Ukiona mtu anaogopa habari ya kesho, manake huyo ana vision. Watu hawana maono. The spirit of poor vision. Watu hawana maono. Kuna roho ambayo inasababisha watu wasiwe na maono. Hana maono yoyote. Yeye ni bendera fuata upepo. La mgambo likilia huku twende. La mgambo likilia ukutwele. Hana maono yote juu ya maisha yake. Ukimwambia binti vipi kwa bari ya kuombea mme wako, anakuambia oh, Mungu mwenyewe kwa wakati wa Mungu ukifika, alafu Mungu atamleta. Hana maono yote. Miaka mitano baadaye itakuwaje? Watu hawana maono. Ndugu yangu, ukitaka ufanikiwe lazima uwe na maono. Sina muda wa kufungua kitabu cha Habakuki sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa tatu, utasoma nyumbani. Habakuki sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa tatu, Biblia inasema hiyo ndoto, hiyo njozi au vision, anasema iandike, hata kama ikikawia iandike. Huwezi kuniambia mimi na maono. Maono yako lazima uyaandike. Uyaandike maono yako, chapisha, tengeneza kitabu cha maono yako, alafu unatupa wapakwa mafuta kama sisi tunakiombea. Sema amina. Wengi hapa nikiwaambia umeandika vision gani juu ya maisha yako? Hajaandika chochote. Hana chochote.
ni lazima maono yako uyaandike. Tafuta wataalamu wa kuandika, wa kuandikie. Wewe unaongea, yeye anaandika, alafu unatembea nacho kwa imani. Ipo siku kitakuja kuwa kitu halisi. Sema amina. Punga mkono wako, sema nitaanza kuandika kuanzia leo maono yangu. Nitaanza kuandika leo maono yangu. Haleluya. Mungu anamwambiaje Ibrahimu? Acha nikupe andiko la mwisho tuendelee. Kitabu cha Mwanzo sura 15, nataka nikufungue wewe ufahamu wako. Haleluya. Uanze kuwa na maono juu ya maisha yako. Uwe na maono juu ya maisha yako leo. Utakapotoka hapa leo, baada ya maombi nitakufungua. Haleluya. Utoke hapa uanze kuona maono. Haleluya. Anza kuona maono juu ya maisha yako, miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo. Haleluya. Mwanzo sura 15 mstari wa 5. Anasemaje pale? Biblia inasema. Biblia inasema akamleta nje. Akamleta nje. Ehe. Akasema. Akasema tazama sasa mbinguni. Ehe. Kazi hesabu nyota. Kuanzia mstari wa 4. Neno la Bwana likamjia likisema, nalo neno la Bwana likamjia likanena. Ehe. Huyu hata urithi bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Mstari wa 5. Akamleta nje. Akamleta nje. Akasema. Akasema tazama sasa mbinguni. Tazama sasa mbinguni. Kahesabu nyota. Kahesabu nyota. Tuseme wote kahesabu nyota. Kwa sauti kidogo, kahesabu nyota. Kahesabu nyota. Kama ukiweza kuhesabu. Uh-huh. Akamwambia, hivyo utakavyokuwa uzao wako. Aha. Mungu alipotaka kumfanya Ibrahimu kuwa baba wa mataifa mengi. Haleluya. Alipotaka kumuinua Ibrahimu katika viwango vya kimataifa, alimwambia Ibrahimu toka nje. Alikuwa kwenye hema, akamwambia Ibrahimu toka kwenye hema, alafu toka, alafu njoo. Haleluya. Njoo. Njoo toka kwenye hema hilo, alafu njoo angalia mbinguni. Anza kuhesabu nyota, zoezi hilo. Hesabu nyota. Akaanza moja, mbili, na nyota, kuna nyota zingine ukihesabu unaona kama nyingine imeota tena, kwa sababu nyota ni nyingi kweli. Alipoa zoezi gumsa, hesabu nyota moja, mbili, tatu. Akaza Mungu, moja, mbili, tatu, mia ngapi? Nimeshindwa Mungu. Unaweza kuhesabu nyota? Uwezi kuhesabu nyota. Akamwambia kama Ibrahimu utaweza, kwa kadiri utakavyohesabu nyota utakaofanikiwa. Ukihesabu milioni moja, ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Mungu alitaka kumtoa Ibrahimu, tunasema the tent mentality. Kuna watu ambao wapo katika mazingira fulani, akili zao zimekamatwa. Unajua, unaweza kuishi kwenye mazingira fulani, ukakaa na watu fulani, akili yako ikalogwa kabisa. Mungu akamwambia Ibrahimu toka kwenye hilo hema, alafu njoo Ibrahimu. Haleluya. Alafu toka kwanza huko Ibrahimu, toka huko ndani Ibrahimu, alafu uje hapa nje. Haleluya. Alafu anza kuangalia. Akaanza kumuonyesha kwanza mambo ya ajabu sana, kwamba mimi Mungu mambo yangu ni makubwa makubwa. Sema amina. Anza kuangalia anga kabla hujahesabu nyota. Anza kuangalia mawingu hayo jinsi yalivyo mbali. Hebu angalia mwanzo na mwisho wa hayo mawingu. Ibrahimu, unaweza ukajua kabisa ya mawingu yalianzia wapi akaishia wapi. Ibrahimu akaanza kushanga. Mungu alitaka apanue akili ya Ibrahimu. Haleluya. Afungue akili ya Ibrahimu. Yes. Watu wengi hawezi kufanikiwa kwa sababu akili zao zimefungwa. Umefungwa. You are bounded your mentality. Haleluya. Ni lazima akili yako ifunguke. Mungu anamwambia Ibrahimu toka kwenye hema hilo. Ulipo ni padogo Ibrahimu. Njoo. Anza kuangalia juu, angalia mawingu, alafu anza kuangalia nyota. Alafu Ibrahimu anza kuhesabu nyota hilo. Akaanza kumpa zoezi. Hesabu. Hesabu hizo nyota. Ukiweza ndio uzao wako utakavyokuwa. Huyo ni Mungu. Uumbaji wake ni mkuu. Nyota moja, kuna nyota zina ni kubwa si mara elfu ya hii sayari ya dunia. Hakuna kitu chochote aliumba Mungu kidogo kidogo. Ila nshangaa wewe biashara yako ni ndogo. Mungu ameumba jua. Jua hili ni kubwa, na sayari mtanisaidia. Ni kubwa mno. Mwezi huo ndio usiseme.
Mungu alimumba mwanadamu, wanadamu wawili, akaweka mbegu, the seed of greatness. Leo wanadamu wako zaidi ya bilioni saba leo. Hakuna kitu chochote ambacho Mungu aliumba kidogo. Kama una mbegu ya Mungu, you have the seed of greatness. You don't know, my dear, you have something that is great. Say amen. Amen. But you don't know. Funguka akili yako Mkristo, unapotembea ufahamu una mbegu ya ukuu ndani yako. Yes. Anza kuona mambo ya ajabu. Mungu anataka akuingize kwenye shule kwani. Ukitakofanikiwa lazima upate mtu, haleluya, atakaye kuingiza kwenye school of vision. Aanze kwanza kupanua akili yako, ku stretch your mind. Say amen. Amen. Kama akili yako bado ni finyu, huwezi funguliwa. Lazima upate mtu atakaye kufungua akili yako, avute ufahamu wako, akufungue akili yako. Watu wengi wafahamu, akili yako inapoishia ndipo mafanikio yako yanapoishia. Lazima ufunguke. Cha kwanza, Mungu alipotaka ambariki Ibrahim awe baba mataifa, alimwambia toka Ibrahim, anza kuhesabu nyota. Hesabu nyota. Mungu ni wa ajabu sana. Anataka nawe uanze kuhesabu nyota. Hesabu nyota. Unataka ufikie kiwango gani? Vile ambavyo unaona ndivyo utakavyokuwa. Say amen. Amen. Say amen. Amen. Lazima watu wafunguke. Kuna watu wana akili ndogo ndogo, kuna wanawake hapa wanapaswa kuwa na vision kubwa, maono ya kuwa na makampuni makubwa. Tunahitaji wanawake hapa wanasafiri China, Dubai. Say amen. America. Akili umefungwa. Unatembea na marafiki ambao ufahamu wao ni mdogo, wanawaza kunua tenga moja la nyanya, wanawaza tu kwa bari ya Kariakoo hapa. Leo ndugu zangu, mnapaswa kutolewa kwenye ufahamu. Wale watu ambao mnakaa nao akili zao ni ndogo sana. Na ndugu zangu, acha niwaambie, wale wanaokuzunguka wanaweza wakaleta madhara katika maisha. Lazima ubadilishe aina za watu. Change. Yes. Fire. Fire. Can I preach? Preach. Tafuta watu watatu, ambie funguka ufahamu wako. Bado upo, akili yako imefungwa, bado hujatoka uoni, bado funguka. Unatamani kufanikiwa? Amen. Ni lazima utoke kwenye hilo hema, utoke kwenye hiyo akili yako, utoke kwenye mazingira hayo, alafu uje nje uanze kuona mambo makubwa. Hujaona wewe, tembea Marekani. Haleluya. Tembelea watu wenye mambo makubwa. Haleluya. Tembelea matajiri wakubwa, utashangaa. Utajua unachofanya ni kama vile unajipikilisha vitu vya watoto. Hebu nikwambie wazi. Oh, mimi ni mtumishi mkubwa. Oh, mimi ni mtumishi mkubwa. Ndugu yangu, ukienda nchi kama za Marekani au kule Nigeria kule, wewe unaweza ukawa ushers. Mimi ni mtume na nabii na doctor na professor. Una watu sio 1000. Huku ukiwa una kanisa la watu 1000 ni ya doctor, prophet, evangelist, bishop. Ukiwa Nigeria, hawa 1000 wenyewe, hawa watu 1000 ni ushers, wanaodaka, wanaohudumia tu watu Jumapili moja. Ni ushers. Ushers. Na maanisha usijifanye unajua, kuna watu wanafanya mambo makubwa ya kutisha. Sema amen. Kuna watu wanafanya kazi. Unasema tajiri, una utajiri gani wewe? Kuna watu wana mahela. Kuna watu wanafanya kazi. Empokea upako kwa jina la Yesu. Nasema funguka akili yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Say amen. Amen. Mungu anamwambia Ibrahimu, toka kwenye hema Ibrahimu, alafu njoo kuonyesha. Angalia juu. Akaanza kuchanganyika. Angalia mawingu hayo. Mi Mungu nimeumba hayo. Angalia, anza kuhesabu nyota kama utaweza. Ibrahimu alishindwa. Mungu alitaka amuonyeshe ukuu wake. Na alitaka Ibrahimu amfundishe shule ya maono. Kwamba mimi Mungu ni Mungu mkuu. Nataka Ibrahimu uwe na maono kama haya. Acha maono finyu haya Ibrahimu. Nataka leo Mungu afungue ufahamu wako kwa jina la Yesu. Kwa hiyo, ukitaka kufanikiwa lazima unavishe. Maono yako nimekuambia pia uyaandike, useme tu mdomoni. Kuna maono yafuatayo nikusaidie. Kuna small scale vision. Kwa utafiti wangu nimeona kuna small scale vision and medium, alafu kuna large scale. Lazima una maono madogo,
unaanza katika level fulani ya maono ya kawaida madogo madogo, alafu nakuja kwenye maono ya kati, alafu ndio unakuja kwenye maono makubwa. Hata kama una maono makubwa sana, lazima pia uanze kwenye maono ya nini? Maono madogo madogo kwanza. Kwa mafanikio yanahitaji nini? Yanahitaji maono. Namba mbili, mafanikio yanahitaji malengo. Sema malengo kwa sauti. Malengo. Unajua leo nafundisha mabilionea. Na kufundisha baada ya miezi mitatu kuna watu mtanunulia helikopta. Sema amen. Namba mbili, mafanikio yanahitaji nini? Mafanikio yanahitaji malengo. Wengi wanafahamu mambo kama haya. Hata Yesu utaona kabisa alikuwa anafanya kazi kwa malengo. Anasema siku tatu nitakamilisha kazi. Kitabu kile cha Luka, nitaenda haraka sana pale. Luka sura ya 13 pale na mstari ule wa Luka 13 mstari ule wa 33 pale. Utaona mafanikio yanahitaji malengo. Hata Yesu alikuwa na malengo. Watu wengi leo hawana malengo, wanaenda tu. Luka pale anasema Luka 13:33. Ehe. Pamoja na hayo imenipasa kushika njia yangu. Ehe. Leo na kesho. Na kesho kutwa, kwa kuwa haimkini nabii angamie nje ya Yerusalemu. Aha. Kuanzia 32 anasema akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha. Yesu alimwambia Herode neno moja la ajabu sana. Kuanzia 31 Luka 13:31 pale. Tazama, saa ile ile mafarisayo kadha wa kadha walimwendea wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua. Wanamtisha Yesu. Sikiliza alivyowakata. Toka hapa, akamwambia, nendeni mkamwambie yule mbweha. Usirudie usije kaiga na wewe ukamwambia mtu mbweha. Huyu ni Yesu. Amina. Yule nani? Yule mbweha. Tazama, leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa. Siondoki. Unitoi kwenye injili, unitoi, piga usitoki. Haleluya, naambia usitoki. Leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa. Siku ya tatu anasemaje? Siku ya tatu nakamilika. Yesu alikuwa na malengo. Alifanya mkutano ule kule kwa Herode siku ngapi? Siku tatu. Wakristo wengi leo hawafanikiwi kwa sababu hawana malengo. Malengo yanapimwa na muda. Lazima malengo yako yawe na muda. Jiwekee muda. Yesu aliweka siku tatu, anafanya nini? Anafanya mkutano. Sio mwezi mmoja. Watu wengi leo wana malengo. Mimi na lengo langu, na lengo langu mwaka huu ile nyumba niipaue, lengo langu mwaka huu nyumba niamie. Tangu umeweka malengo ulishatimiza? Watu wengi leo hawafanikiwi kwa sababu hawafanyaji, hawana malengo. Malengo sio tu mdomo, malengo lazima udetermine kwamba nimepanga malengo haya, lazima niikamilishe kwa muda fulani. Uliza jirani yako, una malengo gani mwaka huu? Na mwaka ndio huo umekatika. Una malengo gani? Mwaka unaisha huo. Nashukuru kama wewe malengo yako yametimia. Bwana akupe kutimiza maono yako kwa jina la Yesu. Akupe kutimiza malengo yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Amen. Lazima uwe na malengo. Namba tatu, lazima uwe na nidhamu. Nataka niende haraka haraka sasa. Lazima una nidhamu. Pasipo nidhamu huwezi kufanikisha kitu chochote. Discipline. No discipline, no success. No prosperity. No anything without discipline. You can't achieve anything. Say, I hear you, sir. Kinachofanya watu wawe maskini ni kwa sababu hawana nidhamu. Hakuna kitu kigumu duniani nimegundua kama kuwa na nidhamu. Nidhamu ndio kipimo cha mafanikio. Wengi tungekuwa na nidhamu. Chukulia mfano nidhamu kwenye masuala ya fedha. Tungekuwa matajiri wakubwa sana.
hatuna nidhamu kwenye mambo ya fedha. Umepata mshahara, unashangaa tu ghafla umeona kuna viatu pale, viatu vizuri ulikuwa hujapanga kununua, tayari unashangaa unacho mkononi, umeshalipa hela. Huna nidhamu. Kinachowafanya watu wengi wawe maskini si kwa sababu hawana fedha. Watu wana fedha ila hawana discipline. Huwezi kujikontrol, kujitawala kwamba mimi nimepata mshahara huu, wiki hii nitakula tu dagaa, au mwaka huu tu ni dagaa mpaka niamie kwenye nyumba yangu. Watu hawezi hiyo. Hiyo roho inakusababisha ukose nidhamu, ife kwa jina la Yesu. Amen. Mithali 25 mstari wa 28, nenda haraka haraka. Mithali 25 mstari wa 28, Biblia inasema kitu cha ajabu sana pana. Mithali sura ile ya 25 mstari wa 28, tunaongelea kwa habari ya nidhamu. Mithali sura ile ya 25, kimbia pale, unaniangalia kwa njia television, na wewe pia chukua daftari lako na kalamu, andika Mithali 20 na ngapi? 25 mstari wa 28. Asiyetawala roho yake. Umepata? Umepata? Kama hujapata sema nisubiri. Umepata? Umepata, wewe unaniangalia kwa njia television. Mithali ngapi? Mithali 25 28. Anasemaje? Asiyetawala roho yake. Asiyetawala roho yake. Ni mfano wa mji uliobomolewa. Ni mfano wa mji uliobomolewa. Usio na ukuta. Usio na ukuta. Biblia inasema asiyetawala roho yake. Ni mfano wa mji uliofanyaje? Uliobomolewa, usio na ukuta. Nyumba isiyo na fence. Ukianika samaki hapo, mbwa anapitia. Nyumba kama haina uzio, haina fensi, ukianika samaki, paka wanakuja kusaidia kuanua. Nyumba isiyo na fensi, unaweza ukashangaa umeanika mchele pale au umeanika mahindi, kuku wa jirani wanakuja wanafanyaje? Wanamaliza. Ndio mfano mtu asiye na nidhamu. Mtu asiye na nidhamu, kila kitu cha barabarani kinamwingia. Hawezi kujizuia. Hawezi kujizuia. Nidhamu inahitaji kufanyaje? Kujizuia. Watu wengi leo hawana nidhamu. Hawezi kuitawala. Nasema asiye itawala roho yake. Lazima tujifunze kutawala roho zetu. Kutawala nafsi. Wengi leo wako addicted na vitu mbalimbali. Hawezi kujitawala. Anashangaa ghafla tamaa inakuja, akiangalia tu hivi gauni hilo tayari macho huko. Huyo we hapa hawezi kufanya kuitawala nini roho. Ndio watu wanaenda kufa na ukimwi kwa sababu hawezi kujicontrol. Akisha kasirika tu namna hii, amekasirika namna hii, hawezi kuitawala roho yake. Ni asila usiku kucha chakula na zila, akikwazwa kidogo tu lazima achukue glasi apasue. Hawezi kuitawala roho yake. Ukija kwenye mambo ya fedha ndio vibaya zaidi. Kuna watu hawezi kujikontrol. Pasipo kunywa soda, Coca-Cola kwa siku, au siku haiendi vizuri. Hilo wiki bana, hilo wiki. Na hilo la ina nipe bana hilo. Kumbe na mawiki kibao. Kwa mama mpo? Perfume gani? Hiyo perfume tayari unayo. Yaani leo maskini wengi hawezi kufanyaje? Kutawala roho zao. Hawezi. Ndio kijana niambie kwa kusema ukweli. Unaweza kutawala roho yako? Kama jibu ni sio, ndio mwambie ndio maana unakuwa maskini. Nidhamu ni nini? Nidhamu ina maana nyingi sana. Nidhamu ni ile hali ya kukataa raha za muda ili upate raha ya kudumu. Hiyo ndio nidhamu. Unakataa starehe za muda ili uje upate starehe ya kudumu. Nidhamu ni ile hali ya kusema hivi, siondoki kwenye hii kazi mpaka hii kazi imeisha. Hiyo ndio nidhamu. Kama uwezi kusema mimi siondoki kwenye hii kazi, nitafanya hii kazi mpaka iishe ndio nitaenda nyumbani. Kama uwezi, huna nidhamu. Na hapo uwezi kufanikiwa. Watu hawezi kuwa na discipline. Kuandika vitabu kama hivi ninavyoviandika inahitaji nidhamu. Nilikuwa Arusha nafanya seminar, naandika kitabu.
baridi kweli, naandika. Kesho lazima nihubiri, alafu usiku naandika. Unaandika, umetoka kuhubiri, lazima unasema lazima tuishi kitabu hiki, lazima kiishe kitabu, lazima niandike mpaka kiishe. Mwili unakwambia umechoka. Usimehubiri, umefanya kazi ya Mungu. Lakini mimi na ukatalia mwili, naambia haiwezekani. Lazima mikono ishike kalamu, lazima niandike. Mwili unakataa. Huwa naandika, napiga mpaka magoti naandika. Nikichoka nasimama naandika. Nikichoka nakaa naandika. Mwili hautaki. Ukiusikiliza mwili hutakao ufanikio, ndugu yangu. Mwili ni adui wa mafanikio. Mwili unapenda tu kutumia, leta maandazi, leta chips, leta. Lakini ukitaka sasa tukatafute, mwili unakataa. Mshike jirani yako mkono, mwambie ushinde mwili kwa jina la Yesu. Tena kwa sauti kubwa mwambie ushinde mwili wako kwa jina la Yesu. Adui wa mafanikio yako ni huo mwili wako. Ukisha ushinda mwili, utakuwa bilionea kwa jina la Yesu. Sema nidhamu. Wewe angalia matajiri wakubwa, wana discipline ya ajabu sana. Matajiri wakubwa duniani wana nidhamu ya ajabu. Wasema unajua matajiri hao? Matajiri ni wabai. Tajiri hawezi kukupa hela. Tajiri akupe 10,000 hivi. Ah, sio rahisi. Hiyo inaitwa nidhamu. Kuna kutoa ili upate baraka, alafu kuna kupoteza. Sio kila mimi na shida. Hasa kama kila mtu anayekuja unamsaidia, utafanikiwaje? Sio kila mtu akumsaidia. I'm not talking about giving. Hallelujah. Naongea kwa habari ya discipline. Mtu mwenye nidhamu atakuwa na mambo yafuatayo. Hallelujah. Utajua kabisa hili fungu la kusaidia. Nimeandika kwenye kitabu changu kwamba lazima unajua unatenga kwamba sasa hili fungu la kusaidia likiisha, no msaada. Jamani, msiba umetokea. Naambia sawa, msiba umetokea, nilitenga 100,000. Imeisha. Kwenye familia si kwa mimi peke yangu, tupo wengi. Sema amina. Mimi nitatoa 5,000 na wengine watoe. Usijifanye wewe ndio na huruma sana kwenye familia. Naongea. Hao unaosema unawasaidia, unahurumia, siku kifirisika utaanza kukaa vikao. Unaona yako wapi? Alijifanya fanya kweli huyu, ya kwa kumu amekutafuna wenyewe. Tafuta watu watatu, waambie wewe sio IMF. Niendelee. Ni lazima una discipline. Sio kila mtu akumsaidia. Leo nakaduka kule Kariakoo, kila siku msiba ukitokea, jamani hela ya jeneza. Jamani siku hivi waulize hivi, wakati nilikuwa sina, ilikuwaje? Naomba wasaidie watu, lakini sio kila mtu wa kumsaidia. Uwe na discipline. Amina. Kumbuka na maisha yako na watoto wako. Sawa, wazazi wako nao, lakini kwenye familia huko peke yako. Toa 10,000 yule atoe 10,000. Biashara imeisha. Sema amen atakao umekasirika. Sikufundishi uchoyo, na kufundisha hesabu za uchumi. Haleluya. Punga mkono. Sema nafunguliwa. Nidhamu. Nidhamu, unapanga budget, alafu ile budget unaitekeleza. Sio unapanga tu budget, tumepanga budget wiki hii tutakula tu soda, tutakunywa mara moja siku ya Jumatano, alafu Ijumaa tutakula siku pilau, alafu mnavunja ile ratiba ile. Unashanga leo tusijibane bana. Lakini nyama bana huna nidhamu. Lazima uwe na budget, alafu ifanyaje? Tekeleza budget yako. Nidhamu ni kitu kigumu sana. Kama huna nidhamu, ndugu yangu, huwezi kufanikiwa. Wakati una hela umetulia nyumbani, ukipata hela unashangaa mara Kariakoo, mara Bagamoyo, mara Zanzibar, kwa sababu una hela. Huna nidhamu. Jioke jirani yako, mwambie hiyo roho inakufanya ukose nidhamu ife kwa jina la Yesu. Yako maandiko mengi sana. Paulo mtume anaongea kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza,
sura ile Wakorintho wa kwanza sura ya 9 na mstari wa 27 pale anasema nautesa mwili wangu. Nidhamu niwakwambia ni kushughulika pia na mwili. Nautesa nini? Nautesa mwili wangu. Namba 4, twende haraka namba 4 sasa. Nenda haraka haraka. Namba 4, ukitaka kufanikiwe lazima uwe na mikakati. Haleluya. Mikakati ni nini? Mikakati sasa ni zile mbinu za kufikia malengo. Kama huna, ndio una malengo, ndio una maono, lakini huwezi kufanikisha kitu kama una nini? Kama una mikakati. Lazima una mikakati na malengo ya kujenga nyumba, si ndio? Sasa hiyo nyumba utaijengaje? Usiishie tu mwaka huu lazima nihamie kwa nyumba yangu, utahamiaje? Kama huna mikakati huwezi fikia lengo. Wengi mna malengo tangu mwezi wa kwanza. Mwaka ukiingia, Bwana, lazima mwaka huu kabla mwezi wa 9 lazima nitahamia kwenye nyumba yangu. Ni malengo sawa, lakini una mikakati gani ya kufikia? Lazima una mikakati. Kama huna mikakati huwezi kufanikiwa. Mikakati nini? Lazima uwe na nini? Mbinu. Acha nikusaidie terminology za mikakati. Tumia njia nyingine. Ukishindwa njia hii, tumia njia nyingine. Usikubali kushindwa. Anasema asiyekubali kushindwa si mshindani. Kwenye mafanikio haipo. Asiyekubali kushindwa si mshindani. Nataka nikwambie kwenye mafanikio sio hivyo. Anayekubali kushindwa si mshindani. Usikubali kushindwa. Nasema usishindwe. Haleluya. Tumia njia nyingine ili ufikie malengo. Haleluya. Lazima uwe na njia nyingi. Mimi ni kiongozi, naongoza watu. Huwa nawaambia usiniletee kidogo tu, umenituma kufanya ile kazi, mimi nimeshindwa. Hapana, mimi nitakurudisha. Tumia na njia nyingine, tumia njia nyingine zote. Ukishindwa mimi nitakuongezea. Kwa lazima utumie njia nyingine. Lakini pia tumia mbinu mpya. Tumia na mbinu mpya. Tumia mbinu hii, tumia mbinu mpya, tumia mbinu nini? Mpya. Alafu nasema hivi, uliza na wenzako. Mtu mjinga ni yule anayetegemea akili yake peke yake. Narudia tena. Mtu mjinga ni yule anayetegemea nini? Akili yake. Neno mjinga ni zuri, maana mjinga ni mtu asiyejua. Tuseme mtu mpumbavu ni yule ambaye anaitegemea nini? Akili yake tu. Ndugu yangu, akili yako peke yako kama ilivyo haitakaye kusaidie. Unahitaji mimi nikupe akili yangu. Na wewe unahitaji unipe akili yako. Akili yako peke yake, akili yako haitakusaidia. Unahitaji akili za watu wengine wenye maarifa. Amina. Ukishindwa pia jaribu tena. Ukishindwa usikate tamaa, jaribu tena. Umeshindwa jaribu tena. Nimeongea kwa habari ya mikakati. Nimekupa siri ili za kufanya mikakati. Namba 5. Lazima una ratiba. Haleluya. Hata Mungu alikuwa na ratiba. Alijua ataumba dunia kwa siku 6 na siku ya 7 atafanyaje? Atapumzika. Mungu alikuwa na ratiba. Leo aumbe hiki, kesho aumbe hiki, mwanadamu amuumbe siku ya 6. Ratiba. Watu hawana ratiba. Wiki inaanza unakurupuka tu. Jumatatu, umechalipuka. Umeripuka, unakutana jirani yako, bana twende, bana twende, angalia kibunda hiki cha hela, twende leo tukanywe. Umeshaacha ratiba zako, umeshafuata ratiba mtu mwingine. Watu leo wana ratiba ni kama bendera fuata upepo. Watu hawana ratiba, they don't have timetable, wanachukuliwa tu na upepo. Unavunja ratiba yako kwa ajili ya ratiba ya mtu mwingine. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Kataa kwa jina la Yesu. Ukitaka ufanikiwe lazima una ratiba. Saa 6 nitakuwa hapa. Maombi ya kufunga wiki nitafunga siku fulani. Wakati wa kusoma Biblia ni wakati fulani. Kazini nitatoka saa fulani. Kama huna ratiba, big zero. Nimesemaje? Muulize mwambie na kuna ratiba gani? Muulize hivi, kutoka hapo unaenda wapi? Muulize ukitoka hapo unaenda wapi? Kulala.
watu hawana ratiba. Okay, namba sita. Nenda haraka haraka sana. Namba sita, lazima uwe na maarifa. Biblia inasema kitabu cha Hosea 4 mstari wa 6, anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa kuwa na maarifa. Mungu anasema watu wangu, my people are perishing because of the lack of knowledge. Watu hawana maarifa. Ndio watu wako makanisani wanaomba kweli. Baba, Mungu mwema, unaweza Baba nifanikishe nini wa Mungu? Nini wa Jehova? Ah! Mungu anasema hivi, watu wangu wanaangamizwa. Sio kukosa maombi, kukosa maarifa. Maarifa ni ile knowledge ambayo unaipokea. Kama hapa nakupa maarifa. Unaposikiza watu wengine unapata maarifa. Sasa watu hawana maarifa. Hana maarifa juu ya biashara. Hana maarifa juu ya ndoa. Hebu jaribu kuanza, wangapi wana maarifa juu ya ndoa? Wangapi mna degree ya ndoa? Nyosha mikono juu, degree. Wangapi umeolewa? Wangapi mna degree za ndoa? Wangapi umesoma? Wangapi mna degree? Diploma. Sio mna degree. Mna degree za uchumi, degree sijui za madawa, lakini hamna degree za ndoa. Kitengo cha muhimu hicho. Mimi nitaanzisha chuo kikuu cha ndoa. Natoa degree. Sema amina. Kabla kuolewa, si unaomba kazi? Tunaomba kazi. Nataka nakwambia kabla kuolewa tupe cheti cha ndoa. Cheti cha chuo cha kujifunza ndoa, chuo cha ndoa. Ulijifunza wapi ndoa? Nenda sehemu nyingine hapo. Uwezi kuwa pilot mpaka uende shule, si ndio? Uwezi kuwa nahodha wa meli lazima uende shule, si ndio? Uwezi kuwa mwanajeshi mpaka uende shule, si ndio? Uwezi kuanza kufanya operation za moyo kama hujaenda shule, si ndio? Na uwezi kuoa au kuolewa kama hujaenda shule. Sina maana leo ndoa zinatupiga leo kwa sababu hatuna maarifa yoyote kuhusu ndoa. Tuna maarifa. Unaingia kwenye kitengo kikubwa, wewe ni profesa ndio, lakini angalia ndoa yako inakushinda. Kwa sababu huna maarifa, ni profesa tu wa kupasua watu, lakini uprofesa kwenye nyumba yako umekushinda. Tunahitaji maarifa kwenye eneo lolote. Sema haleluya, naongea. Lazima uwe na maarifa. Kwenye biashara ndipo siseme. Leo Tanzania ilijengeka kwamba watu walioshindwa masomo ndio ambao wanafanya nini? Wanajichomeka kwenye biashara. Ndio maana biashara za leo watu wanaingia kwenye biashara hawana maarifa yoyote. Ndio maana biashara zinawapiga kwa msemo wa leo. Lazima uwe na maarifa. Maarifa yanapatikana kwa kujifunza. Unachukua hapa, unachukua hapa, unamsikiliza huyu, unamsikiliza huyu, au kama umefanikiwa kwenda shuleni, jina la Bwana libarikiwe. Lakini unaweza kujifunza kupitia tu watu wengine, inaitwa exposure. Haleluya. Ukajifunza kwa huyu, ukasikiliza kwa huyu, ukafanikiwa. Bila maarifa huwezi fanikiwa. Wanasema hivi, jifunze kila kitu kipya at least kwa mwezi. Kila mwezi uwe na kitu kipya. Kila mwezi soma kitabu kipya. Lazima uwe na maarifa. Wewe ungefanikiwa, lakini huna maarifa. Pokea maarifa. Nasema akili yako ifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Nasema akili yako ifunguliwe kwa jina la Yesu. Amen. Ndio maana kuna vitabu kama hivi. Usipuuze vitabu. Siri za kuwa mfanyabiashara aliyefanikiwa ni maarifa unapata. Watanzania hawana siri au ile nidhamu ya kusoma vitabu. Akisoma kidogo kashalala. Anachukua kitabu anasoma tu, anasoma cover na huku nyuma, alafu anasoma shukrani, utangulizi na yaliomo, kashamaliza. Hawana nidhamu ya kusoma vitabu. Wazungu wanasema ukitaka wafiche mafanikio wa Afrika, waandikie kwenye vitabu. Wanajua wa Afrika hatuna tabia, hatuna nidhamu ya kusoma. Funguka, anza kutafuta maarifa. Nasema anza kutafuta maarifa. Hata kupika maandazi inahitaji maarifa. Hata kuuza nyanya inahitaji maarifa. Sema amina. Inahitaji maarifa. Kama una maarifa huwezi fanikisha kitu chochote.
niendelee kidogo. Namba saba, kutokufahamu majira yako. Nyosha mikono yako kwanza, sema kwa sauti, kwa Kiingereza, hallelujah, I shall not miss my appointed time in Jesus' name. Say it again. Say it again. I shall not what? I shall not miss my appointed time. Sikiliza, shusha mikono yako. Kama hutajua majira yako, hutakaofanikiwe. Biblia inasema kila jambo lina majira na nyakati. Kuna wakati wa kulia, wakati wa kucheka, wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Watu wengi leo wana struggle, wanaangaika leo, ni kwa sababu walishindwa tu kufahamu majira na nyakati zao. Kuna majira, kuna wakati wa kiangazi na kuna wakati wa masika. Maisha, kwenye maisha kuna majira. Usifikirie utakuwa tu hivyo miaka yote umeajiriwa. Usifikiri miaka yote utakuwa tu bado ni binti unapaka tu lipstiki namna hii inaenda. Kuna wakati utapaka wanje inakataa. Sema amina. Kuna wakati wanje zinakataa, poda inakataa. Kuna wakati uwezi kutembea kabisa hivi, utatembea hivi. Watu wengi leo hawafahamu duniani kuna majira na nyakati, ndio maana hawafanikiwi. Wengi wanaoteseka leo, wewe waangalie wakati wao. Utashangaa kuna watu ambao walikuwa ndio wakurugenzi. Kuna watu miaka ile 88, miaka ile 88, 90 hapo walikuwa fanya biashara wakubwa. Leo wanalia. Sio kana kwamba fedha zikuwatembelea, fedha ziliwatembelea, lakini walishindwa kufahamu majira ya kujiriwa kwao. Ni lazima ufahamu kwenye maisha kuna majira na nyakati. Haleluya. Wakati Mungu anakubariki, una kazi nzuri, unapigiwa saluti, changamka. Sema amina. Usilemaelemae. Wakati una nguvu, unaweza ukafanya kazi, fanya kazi kwa bidii, kwa sababu siku zinakuja ambapo hutaweza kuponda mawe tena. Wakati biashara yako inaenda vizuri, unafanya biashara, usizubae, ujue hayo ndiyo majira yako. Jiwekee akiba kwa wakati mbaya ujao. Sema amen. Watu hawajui majira na nyakati. Wewe ni binti, kuna majira yako Mungu amekupa ya kuolewa. Yale majira yakishapita ndio utaanza kujipendekeza sasa. Kijana akakusalimia tu kidogo, Bwana Yesu asifiwe. Dada, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Unaona maneno sasa. Unamvuta kidesign. Akikupa tu namba ya simu kosa. Kosa. Yesu, majira yako vijana nakuja kukuchumbia. Mimi hii kaka mfupi sana huyu. No, huyu ni mfupi. Huyu ni mrefu kweli, huyu ni mrefu. Wewe ndio kuchagua tu, ipo siku. Kumbe ni majira yako, sema amina. Unaona kabisa vijana wanakuja kukuchumbia, wanakuchumbia. Mungu aliweka majira ya kuoa na kuolewa. Kuna majira ambayo Mungu anayaachilia kwa mabinti, hayo majira ya wewe kuolewa. Ndio unaanza kushangaa mara vijana wewe kila mmoja, nimeona maono, nimekuota dada, yani mimi na wewe tumevaa shela alafu nakuvalisha pete. Nitokee hapa. Hivi wewe mabinti wana maneno. Kumbe hamjui ndio nyakati zao na majira. Yale majira yakipita ndio maombi yana change. Nasikia baba mwema, Mungu wa mbingu na nchi, Mungu mapenzi yako yatimizwe. Mimi hapa mambo ya kuchagua, Mungu mimi sichagui chochote kitakachokuja njiani. Mimi Mungu mimi najua ni mapenzi yako. Haleluya. Aje mfupi mweupe, jina la Bwana libarikiwe. Maombi yana change. Sema amina.
Kuna wakati maombi yana change. Mama, kabinti kadogo. Mungu baba, naomba unichagulie. Nataka manager Mungu tena wa benki. Manager wa benki, sawa. Majira yakipita itakuwa sio manager wa benki. Ambia Mungu yoyote au msukue mkokoteni. Mungu huyo huyo akituta kaka. Haina shida. Tena mahari mimi nitalipa. Ujio kuona mabinti wamechanganyikiwa kabisa kabisa majira yakishapita. Unajua majira yakishapita utachemsha. Ni lazima uwe kama wana wa Isakari. Sema amina. Biblia inasema wana wa Isakari walikuwa 200 peke yake. Walifahamu, walikuwa na uwezo wa kutambua nyakati na majira. Sema amina. Ukisha miss appointed time utalipa gharama nyingi sana. Watu hawajui majira yao. Majira ya kuolewa wanasema niongeze degree ya pili. Ukipata degree ya pili unashangaa tena mume hamna. Majira ya kusoma yeye ndo anaolewa. Akishaolewa kapewa mtoto wa kwanza wa pili shule hamna. Kila kitu kina majira yake. Muulize jirani yako, una majira, upo majira gani au ulipoteza majira gani? Wengi mlipoteza. Leo nitafanya maombi ya ajabu leo ili at least Mungu akuletee majira fulani. Sema amina. Sio kongamano la vijana hili, nilikuwa nawapitia tu vijana. Vijana hawajui majira yao. Unapoteza tu muda. Okay, majira yako leo unaitwa boss, unapigiwa saluti. Hautapigiwa saluti siku zote. Kuna wakati utastaafu. Unalipwa mshahara mzuri. Tumie huo mshahara vizuri. Wakati umestaafu, huna nguvu za kufanya kazi. Hicho ulichokitunza kitakusaidia baadaye. Una mikono yako jisema I shall not miss my appointed time. Usikubali majira, ukosee majira yako. Lazima uende na majira. Leo mzee kama yule eti leo anapana daladala. Kujua majira yako hiyo. Pokea gari lako kwa jina la Yesu. Nasema pokea gari lako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Lazima uchangamke, uwe na akili kama za wana wa Isakari. Ukiwa nyumbani kwako utasoma hilo andiko, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 12:32. Mambo ya Nyakati wa ngapi? Wa kwanza sura ya 12:32. Nenda haraka haraka sana. Nenda haraka haraka. Utafahamu pale kuna watu walikuwa na akili za kutambua majira na nyakati. Lazima makini. Uko majira yapi? Unapaswa kufanya kitu gani? Sasa ujui upo upo. Unakuja kuoa una miaka 40. Sumisha chemsha tayari. Unalia nini? Unalia mjukuu, unalia mtoto. Umeoa na miaka 40, chukulia. Mtoto ana miaka 20 tu. Si una miaka 70. Sumisha chemsha. Naongea na wewe kwenye TV. Sema nakimbilia majira yangu. Sema amina. Yes. Lazima ujue kila kitu kina majira na nyakati. Hey. Naongea. Sikiliza ndugu zangu. Hakuna mtu ambaye hajawahi kupata neema. Waswahili unasema bahati. Hakuna mtu ambaye hajakubahatika. Kwenye maisha nimefanya research. Kila mtu aliyokupitia kipindi kizuri. Kila mtu. Lakini wengi katika kipindi kile kizuri hawajui cha kufanya. Hawajui cha kufanya. Mungu anakupa majira mazuri kama haya, unafanya kazi kwenye ubalozi, wewe sijua wapi, unafanya kazi wewe ni mkurugenzi, hujui cha kufanya. Upo tu. Unachojua ni kuongeza ile matumizi ulikuwa unafanya, unanua kawiki ka 100,000 sasa wiki la 600,000. Sababu mshahara umeongezeka, unakuwa more expensive. Unajua cha kufanya. Uje jirani yako, hivi hao majira ulionayo, hebu nisogee kidogo hapo, sio ni mtembee. Uje jirani yako, majira ulionayo unafanya nini? Muulize majira ulioko unafanya nini?
Hivi hapo uliko ni unasoma shule, unafanya biashara au unalalaga tu? Oh, mimi sina kazi. Acha mimi nikupe siri nyingine. Kwenye kila majira kuna kitu Mungu amekusudia katika maisha yako. Usijione mimi nipo sina kazi, natafuta kazi. No, wewe chungulia vizuri. Katika hayo majira ambayo unasema huna kazi, kuna kitu Mungu anataka ufanye kwenye hayo majira. Usikae tu hivi hivi. Sasa unafunguliwa. Niendelee, nenda haraka haraka sasa. 1 2 3. Niendelee. Can I proceed? Say yes sir. Amtaki mimi naondoka sasa. Nafunga naondoka. Wona niangalia kwa njia television, funguliwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaongelea kwa habari ya vitu vinavyozuia mafanikio. Namba ngapi? Namba 8 na mwisho. Anasema hivi, namba 8. Kinachozuia mafanikio ni kushindwa kubadilika. Change. Usipobadilika huwezi kufanikiwa my dear. Mafanikio yanahitaji mabadiliko. Na mabadiliko ya kweli yanaanzia ndani ya moyo wa mtu. Mimi siwezi kubadilisha wewe kama wewe hutaki kubadilika. Narudia tena, mabadiliko ya kweli yanaanzia ndani ya mtu mwenyewe. Mimi siwezi kukulazimisha wewe ubadilike hata kama nifanyeje. Watu hawataki kubadilika. Miaka inabadilika. Dola zinabadilika. Marais wanabadilika. Hali ya hewa inabadilika. Lakini watu hawabadiliki. Wengi wako vile vile, wafanyabiashara wengi kinachowaangusha leo ni kwa sababu hawana mawazo ya kubadilika. Wamesha kariri biashara. Biashara ile, wewe angalia, tafuta matajiri wale wa miaka 80 wale leo kama wapo, utakuta wachache. Kwa sababu wanafanya biashara ya kizamani. Siku hizi kuna biashara za internet, kuna Visa card unalipia sio kwenye nini vile unanunua bidhaa kutoka Marekani unaisafirisha mpaka kijijini inakuja. Watu leo hawabadiliki kabisa. Kama hubadiliki huwezi kufanikiwa. Mafanikio yanahitaji mabadiliko ya kweli. Sema amina. Miaka 10 unafanya biashara ile ile. Mtu mmoja akasema, fundisha wapendwa jamani. Asema mtu mmoja tangu mwaka 2008 alikuwa anauza sijui anauza sijui anauza sijui nini ile is umbrella is. Anauza hii miamvuli. Biashara ile ile. Utafikiri ni biashara ya ukoo. Yaani kuna watu ambao hawabadiliki. Ni dagaa, ni dagaa. Utafikiri biashara ya ukoo. Ni nguo, ni nguo. Utafikiri Mungu alimwambia uza nguo. Yaani watu hawataki kubadilika, ku move from one place to another place. Hallelujah. Lazima mbadilike. Usipobadilika huwezi kufanyaje? Hawezi kufanikiwa. Mgeuke jirani yako, mwambie kama ubadiliki huwezi fanikiwa. Upo. Unajua baba kama huyu leo nikimpa mahindi ya kuchoma aanze kuchoma pale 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 nje pale achome mahindi nitakuwa namuonea sana. Ni ngumu hata kama lale njaa hawezi kusema hasa kama mimi sina kazi basi wacha tu at least si mradi tu hela inaingia. Hawezi kukubali kusema anachoma mahindi hata kama ana kazi nafua lale njaa. Mimi sina degree yangu. Hakuna kitu kigumu kama kubadilika. Wengi mngekubali kubadilika mngekuwa mabilionea. Watu waliobadilika wanachoangalia, wacha niongezee na kipengele kimoja hapo. Wanaanza kuangalia, unajua mimi hii biashara yenyewe, mimi hadhi yangu, mimi standard nilionayo mimi elimu yangu hainiruhusu kufanya biashara kama hii. No. Sura yangu mimi wanikute mimi nafanya biashara mama ntiri, watanielewaje sasa wenzangu tuliosoma nao chuo kikuu? Watanielewaje? Hicho ndio kinakufanya wewe maskini. Badilika.
uwe flexible. Haleluya, badilika. Unapiga kofia, unaanza kuchoma mahindi, sema amina. Uwezi, mwambie nako, uwezi, hiyo hiyo, uwezi. Jinsi ulivyo utachoma mahindi wewe. Tafuta watu watatu ambie utachoma mahindi ulivyo. Unalala njaa. Watanielewaje? Wacha nikupe siri. Nikupe siri ya ajabu afu niendelee upande tumalizie. Sikiliza. Biblia inatoa habari ya Samson. Samson alimuua simba. Alipomuua simba Samson, Biblia inasema baada ya muda fulani nyuki wakaja wakajenga nini? Wakaja wakaweka asali kwenye ule simba. Samson aliporudi alishangaa asali ipo kwenye mzoga wa simba. Kitu kitamu kwenye simba. Unafahamu hiyo habari? Samson alichukua ile asali. Kwanza simba, kumbuka ulikuwa ni mzoga wa simba. Kusogelea ule mzoga inahitaji ujasiri kwa sababu simba ananuka. Ndivyo ilivyo. Fedha zipo mahali saingine, mahali ambapo wewe unafunga pua. Mahali ambapo kutaki ndio kuna hela. Mahali ambapo apatamanishi ndio kuna hela zako. Ukiwa mtu tu wa kinyaa, oh mimi itakuwaje, utapata hela wewe. Hela zinapatikana mahali kwingine pa ajabu sana. Hela ni hela, hata kama umezibua mitaro, ile ni hela, haina chapa kwamba hela ipatikane vigongo wa muhuri, imepatikana kwa nini? Kwa kuzibua vioo. Samson alichukua asali kwenye nini? Kwenye mzoga wa simba. Alikuwa na courage kwamba japokuwa mzoga unanuka, wacha nichote hiyo asali hapo. Akapeleka. Muulize jirani yako, hivi kweli unaweza ukafanya vitu vya ajabu ajabu tu ili ufanikiwe? Muulize jirani yako. Ni ngumu. Oh Mungu, maisha sio magumu, ngumu ni wewe ambaye hutaki kubadilika. Leo badilika kwa jina la Yesu Kristo. Jambareke. Ukienda Ulaya unasafisha vioo. Ukija hapa vioo vyetu tutaki kusafisha. Ajabu sana. Kwani mkienda Ulaya mnafanyaga kazi wapi? IMF. IMF, tuseme ukweli. Si mnalea watoto, mnasafisha, mnafua nguo, haleluya. Lakini mkija hapo very expensive. Oh, mimi siwezi. Kuna tofauti gani kati ya choo cha mzungu na hivyo vya huko? Tafuta tenda, sema amina. Usiangalie hela inapatikana wapi. Mradi biashara halali, doesn't matter. Say amen. Chukua hiyo hela. Mwambie jirani yako, chukua hiyo hela hapo. Chavaa makoti haya, mimi mwana wa mfalme, mimi mwana wa mfalme. Mabadiliko ndio kila kitu. Badilisha saa nyingine hata mazingira unayoishi. Kama umekaa miaka 10 mahali fulani na hujajenga hata nyumba, hama. Sema haleluya, hama. Nasema hama. Kuna mazingira ya kubadilisha. Umeota mizizi sana huko Dar es Salaam. Miaka 10 kila siku ukukaria, kwa ufanye chochote. Ukikaa kwenye mji miaka 10 na hujafanya chochote, hama huo mji. Karibu Mwanza. Sema amina. Sehemu ya kwanza nimemaliza. Hii sehemu nimekuambia hivi, hii ni sehemu ya kawaida, ni elimu tu ya kawaida ambayo uenda umeisikia au unaweza ukawa mwalimu pia, unaweza kufundisha zaidi ya mimi, lakini mimi nimekukumbusha tu vipengele vichache. Hii ni elimu ya kawaida tu ya dunia. Namalizia sasa upande mwingine wa pili. Hapa nimeongea kwa habari ya siri za kawaida ambazo wewe unazifahamu, zinafundishwa na walimu wote tu duniani, hata wengine sio wachungaji, sio manabii, sio mitume. Huo ni upande wa kawaida. Lakini kuna upande wa pili, ni wa kiroho. Sasa hapo nimalizie hapo kwa nguvu zaidi. Nipe dakika 15 tena. Punga mkono wako juu, sema nafunguliwa. Afunguliwa. Hivi tangu nimeanza, unaweza kusema kwamba kuna kitu umekipata? Nauliza, kuna kitu umekipata? Unaniahidi kwamba unakwenda kubadilika kabisa? Amen. Unaniahidi unaenda ku make money? Yes. Are you sure unaenda kupiga pesa? Are you sure? Tumia haya mafundisho.
Namba moja ni ya mambo ya kawaida, lakini namba mbili ilikuwa ni sehemu ya kwanza, hii ni sehemu ya pili. Ilikuwa part 1, hii ni part 2. Naomba tulio nisikilize.